Oh, kumbe huu ni wakati wenyewe wa kukaribisha wewe mtoto. Bila shaka ujambo hapo nyumbani ulipo, kando ya televisheni yako, ukikaza macho pamoja na masikio. Karibu sana. Leo ni rafiki yako sungura mjanja kwanza kijambo. Kama ulivyoniona na gitaa hili, nilikuwa na raha kweli, nilikuwa naimba ule wimbo wasema karibu ni sana watoto. Lakini wimbo wenyewe utakuja baadaye. Yaani kuna wimbo mzuri utakaoimba na watoto. Si huu lakini, ila watoto wenyewe wanaimba vizuri katika mtindo mzuri. Halikadhalika mtoto. Leo tutakuwa na chemsha bongo. Ya moto na ya baridi pia. Tega masikio pate kusikiliza. Tena, usisahau. Nimepata haja kutembelea na watoto. Hapa nyumbani kwangu. Na mtawaona wenyewe. Bila kusahau mambo mengine ambayo labda nisiendelee kukueleza kile kitimani ikimaliza uhondo utabaki gani. Karibu uwe pamoja nasi. Tafadhali niperuhusu kidogo nipate kutayarisha nyumba yangu. Usisahau sungura leo utamwona akiingia wapi jijini. Watu wakimzunguka nani? Sungura. Zaidi ya hayo, sungura endesha nini? Pikipiki aina gani? Yamaha. Kapewa na nani? Ana kile kitu kiko sawa. Penda kutazama televisheni watatazama tu. Na vifaa naona nimevitayarisha tayari. Watoto jamani yeye. Bado mpo? Yaani hata mtabasamu hata siku moja, tabasamu basi kidogo. Sinimwacha lakini. Maana tu akija wanafurahi. Mimi napenda magari. Haya ngine hii. Oh, lazima niende haraka sasa. Nikafuate nani? Wadinaiji watakuja kunitembelea na kitu atakuwa na mambo kadha wa kadha. Maana kila kitu kiko tayari hapa. Waje wacheze hapa, wafurahi. Nafikiri tutakuwa na wakati mzuri pamoja nao. Kila kitu na kiko sawa. Haya, nikawachukue. Unitunuku mimi ningekewa ni tunu na Mola imebewa. Mnazi mmoja ni mojawapo ya maeneo yenye shughuli mbalimbali jijini Dar es Salaam. Baadhi ya watoto kutoka sehemu mbalimbali za Dar es Salaam hupendelea kucheza michezo mbalimbali katika maeneo hayo. Naitwa Ivoni Mtu na kaa Siza. Napenda kucheza mchezo wa rafiki. Ha!
Hey Bobu, mbona umeniangusha bwana? Sema sana, jana nibanwa sana na kazi bwana. Unaenda wapi sasa? Napeleka kwa sungura watoto. Sasa sisi tunachelewa. Haya bwana. Taonana. Pamoja. Mimi ni wako usiwe na woga. Sina mwingine zaidi ya wewe. Watoto, watoto, bado mpo? Mpo mpo. Mina nimechoka sana, mnene huruma. Eh? Nimewangoja watoto, nimewangoja na waliniahidi kwamba watakuja saa hizi. Mimi naona labda wamesahau. Au nyinyi wamesahau eh? Sasa naniambia kwamba nikiendelea hivyo watu wote wanakuja kukusanya hapa. Na nimechoka sana. Ukishitukishina na watoto hawaji. Na kwa atakuja? Nafikiri hawaji. Mimi na afadhali niende nyumbani kwangu. Nimechoka kweli. Kwa kweli ninaona wamechelewa, sijui wamepata shida gani hao watoto. Swali ni watakuja wenyewe, nitawapokea stendi? Nimeenda nimewakosa, sasa sijui wamepata shida gani. Maskini mimi, nashindwa hata kuelewa. Naona kila kitu kimekaa vizuri, labda wengine wanapenda kuonja karoti kidogo. Nasema sungura anapenda kuonja kidogo. Naona muda kwa kweli umeenda sana. Hii shida gani imetokea wakati huu? Yeah, hii iko sawa. Kama nasikia simu. Ah, ndio, niko sungura mjanja, ongea. Sawa, sasa bwana, kwa nini umechelewa hivyo? Mimi nimekuja hapo stendi hata sijamuona mtu. Ah, sawa. Ndio. Sasa bwana driver, subiri, mimi nitakuja mara moja, yani niko njiani ninakuja. Waambie watoto wasikate tamaa, hata ingawa na kugombeza, wasubiri tu. Sawa driver. Unajua ni hii ni kawaida ya watoto. Watoto lazima walalamike kidogo na kukushambulia, lakini ninakuja, lazima niwahi sasa. Vitu naona viko sawa hapa. Hello. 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 Sasa umeuza? Ndiyo, sasa. Leta fedha. Hello. Hello. Mbona simu inalia na wewe unashangaa? Unashangaa nini? Wimbo bwana. Sijui nipate wapi kanda hizi. Wewe ndio mjinga kweli. Kila mtu
mtu anazo kanda hizi. Wewe tu ndio huna. Tazama mimi nimefika nazo. Pata kanda hizi kwa City Christian Bookshop waliopo mtaa wa Uhuru Kariakoo, Classic Video Agencies waliopo mtaa wa Msimbazi na PCIT Center kwa Sini Dar es Salaam. Pia unaweza kupata kwa waandaji ambao ni MVTV, sanduku la posta 7292 Arusha. Hello. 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 Mpigia simu sungura anakuja sasa hivi. Nimempigia simu. Eh, subiri kidogo anakuja. Karibuni watoto. Karibuni. Kila mmoja apate kitu. Safari ilikuwaje? Safari. Ndio.
hiyo. Aha. Eh? Nani? Yeah. Sasa watoto, kuna nini hapa mezani? Ni kwa ajili ya nani? Najua nimetayarisha. Kwa ajili, naomba mfanye nini? Mchezee. Sawa, mimi ninapenda kutoka kidogo. Unajua ni kwa sababu gani? Nani anapenda zawadi? Mimi sungura. Unapenda zawadi? Haya. Sasa wakati nikienda kuwachukulia ninyi zawadi, tafadhali muendelee kucheza. Unapenda kucheza au unapenda kutoka nje? Haya, endeleeni. Yes, yes, nataka kuimba wimbo. Yawe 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 yawe. Zawadi. Hey, ni nini hapa mezani jamani? Sio mimi, sio mimi. Sungura naomba nisamehe, mimi nimeharibu gitaa. Umesemaje? Sungura naomba nisamehe, nimeharibu gitaa. Unaomba msamaha? Mtoto mzuri, ninakupenda sana. Unaomba msamaha kwa kukata gitaa? Basi nimekusamehe, ninakupenda. Karibu zawadi. Sio, unapenda zawadi gani hapa? Chagua zawadi kubwa kuliko wote. Vizuri sana. Kaa tu. Eh? Unasemaje? Naomba unisamehe, mimi nimechana karatasi. Hey. Sungura, mimi naomba zawadi. Eh? Na mimi naomba zawadi. Kwa nini naomba zawadi? Nimeharibu vibao. Watoto, napenda kuwafundisha kidogo. Naomba mnisikilize. Huyu ndiyo mtoto mwenye mfano mzuri sana. Baada ya kuharibu, mimi nimefika, nimekuta meharibu kila kitu. Yeye alikuwa mtoto wa pekee, akaomba msamaha. Nimekusamehe. Furahi, tusihuzunike tena. Unaraha tena? Nimekusamehe. Na zawadi yako wapi? Vizuri sana. Usiombe msamaha kwa sababu umeona nini? Zawadi. Baba, ukimkosea baba au mama au nani, lazima ukiri. Uombe nini? Msamaha. Nakumbuka ile driver aliomba msamaha nini? Lakini mlikuwa kali sana, msema hatutaki, hatutaki. Kwa hiyo nina wasamehe na bado ninawapenda ninyi. Unapomkosea mwingine, umsamehe. Unapokosewa, usamehe. Vizuri. Sasa, mbona mnatamani zawadi? Naona mnatamani. Haya, wekeni hapo mgawani. Mnaanza kugawana kwa upendo. Hapo. Nani hajapata? Nani hajapata? Mefurahi au? Sungura, tunaomba tukacheze nje kidogo. Ha? Tunaomba tukacheze nje kidogo. Hampendi kuwa hapa ndani kwangu? Ha? Unapenda. Ila napenda kucheza nje kidogo. Ndiyo. Alafu, utakuja tena? Ndiyo. Bado mimi ninawapenda. Msifikiri ninawachukia watoto. Ninawapenda sana. Kwa hiyo ninapenda mpate kukaribia nyumbani kwangu tena. Sawa. Napenda kuondoka sasa hivi au baadaye? Sasa hivi. Ha? Naondoka moja moja, mnapenda kuondoka wote? Wote. Sasa hivi? Ndiyo. Ah, vizuri. Karibuni tena. Asante sana. Unaweza kuwa na sungura mjanja nyumbani kwako kwa burudani na mafundisho. Mtoto, kumbuka kuwa sungura mjanja ni mwalimu, mcheshi na rafiki yako mzuri. Ili upate kanda za video zenye vipindi vya sungura na kanda nyingine za HMVTV, wasiliana na HMVTV, sanduku la posta 7292, Arusha, Tanzania. Ni wamenichosha watoto. Jamani watoto, nawapenda lakini wamenichokesha wewe. Lakini bado hata hivyo nawapenda. Karibu. Shangazi. Habari za leo? Nzuri shangazi, nafurahi kukuona. Nilikuwa nimechoka shangazi. Yaani nilikuwa nimekaa hivi tu kama mlenda. Pole kabisa. Asante jamani. Lakini
Sasa hizi umetulia. Eh, shangazi. Kuja tena na chemsha bongo. Eh, umechemsha badala kuniletea barafu. Kwa maana nimechoka hivi nalete kitu kimechemka tena. Sasa hizi unatumia akili tu kwa sababu una akili sana. Ah, kwa hiyo umeniletea kitu cha kuchemka tena nipate joto zaidi. Kaungua jamani. Haya, shangazi. Sasa na kwanza ninasema hivi sungura. Kipepeo ana mabawa mangapi? Moja. Ana mabawa mawili. Nimekosa nimepata. Umekosea. Jaribu kufikiria kidogo. Manne. Sawa kabisa sungura. Nimepata nimekosa. Nimepata. Safi sungura mjanja. Wewe una akili. Ehe, chemsha kingine shangazi. Sungura. Mwenzako akikosea. Mwenzangu akinikosea. Hata mara ngapi utamsamehe? Amkosee nani? Mimi sungura? Akikukosea. Mara moja, mara ya pili sikubali. Ndio tazoea. Wewe una huruma kabisa. Sasa shangazi akizoea kila wakati. Utafanyaje? Ah, kweli shangazi nimekumbuka. Nitamsamehe mara nyingi maana hata Mungu anawasamehe watu mara nyingi. Wanakosea Mungu anawasamehe. Ni kweli kabisa kwa sababu ni lazima umsamehe na atakukosea tena na utasamehe tena. Inabidi niwasamehe. Nimekosa nimepata. Umepata. Asante shangazi. Ah, shangazi. Kweli zunguro na akili. Nimepata eh? Umepata shangazi kabisa. Shangazi mtemo hata ngawa nimechoka bado naweza. Chemsha kingine. Na ni la mwisho sungura. Mama wa baba yako anaitwa nani? Mama wa baba yangu. Si mama yake baba? Hapana. Ni mama wa baba. Hapana sungura jamani. Jaribu kufikiria kwanza. Utajua. Mama. Ngoja. Naomba urudie tena shangazi. Mama wa baba yako. Anaitwa nani? Jamani, shangazi nimeshindwa. Oh. Nimeshindwa kweli. Pole sana sungura. Ngoja nijaribu. Mwisho umeshindwa. Anaitwa mama yake baba. Hapana. Umeshindwa. Umeshindwa. Mtoto, sungura amekosa swali hili. Je, wewe unalo jibu? Mwishoni mwa kipindi hiki utapata jibu lililo sahihi. Kipindi kinaenda kukomea hapa. Mtoto, bila shaka umejifunza. Haswa yale juu ya kusamehe. Unamsamehe mwenzako mara ngapi? Katika Biblia imeandikwa, ndugu yako akikukosa, umsamehe mara 70 hata 70 kwa siku moja. Je, wewe unamsamehe mwenzako mara ngapi? Mara nyingine hata ukisukuma kidogo tu unashindwa kusamehe. Mara nyingine unagongoka kwenzi tu kichwani. Unashindwa kumsamehe mwenzako.
lakini vizuri uwasamehe wengine. Mtoto, wajua Mungu anatusamehe mara ngapi? Haihesabiki. Mungu hutusamehe mara nyingi sana sana. Hivyo nao unapokosewa, uwasamehe na wenzako. Mimi rafiki yako nimechoka kweli. Ninapenda kwenda kupumzika, lakini lazima nitayarishe mambo mbalimbali kwa ajili ya ugeni ambao nitaupata kesho. Kama ujuavyo tena natembelewa na mjomba, shangazi, na marafiki mbalimbali na watoto. Hivyo ningependa kusema kwaheri mtoto, Mungu akitusaidia tutaonana tena. Sasa ni muda wa kupata jibu la swali lililoulizwa mwanzoni. Swali lilikuwa ni hili. Je, una habari kuwa sungura mjanja anapatikana mtaani kwako? Mtoto, tazama karatasi zilizoandikwa kuonyesha kituo cha Sungura Club. Onyesha urafiki wako na sungura mjanja kwa kujiunga na Sungura Club.